wewe mvua nayo. Odi. Karibu. Wewe wini. Kuna nyesha. Kuna nyesha sana. Karibu. Mvua iliharibu kila kitu. Kila kitu ilienda mpaka nikabaki mimi na watoto mpaka nilikuwa niliona na kila kitu ambacho nilimwaka yote. Sasa hapo ndo nimeingia hapo na bliss nikaekelea tu kidogo. Sina chochote. Ni kubaya sasa nini? We are dying. People are losing life. Manze tulivo, we are our leaders, my friend. Ona watu juu ya nyumba. At Sakaja, Todalo, where are you? At Anthony. We are dying hapa kwa karaoke, manze. Kuna mahali pa kuenda ili tukipata pesa tutafute nyumba. Lakini bado hatuna namna ya kuenda kutafuta. Ndiko hapa ile kitu yenye hii aziki tu ilifanyika. Sasa ndio nilikuwa huko na kama. Kila kitu ilienda. Hakuna kitu kimeokoa. Hizi ni nguo zangu, zilienda na maji, zingine zilienda ikaenda kabisa. Hizi yenye imebaki sasa hata Yesu